Kwa kweli nipo sikia msiba huu, nilishtuka sana. Na nilishtuka kwa vitu viwili. Kwanza ni kijana, lakini natambua kwamba alikuwa na maono makubwa sana. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anatarajia kwamba angeweza kusaidia kuweza kuwatumikia Watanzania kwa kugombea ubunge, na ninajua kwamba aligombea ubunge, lakini matokeo yakawa kama vile ambavyo yalikuwa, lakini bado hakukata tamaa. Aliamini kwamba iko nafasi, na siku zote tunasema kuna kesho. Kwa hiyo kwa kweli kifo hichi kimetugusa sana sisi kama wasimamizi wa hii wizara. Kama ambavyo wazazi wameguswa, ndivyo ambavyo kila mtu ameguswa. Lakini vile vile nadhani wengi wetu pia tumeona namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedali wetu Dr. John Pombe Magufuli, ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na maono, na hakika sisi kama taifa, sisi kama wizara, lakini kama Chama cha Mapinduzi, tumepoteza kijana ambaye alikuwa na maono makubwa sana. Kwa hiyo nitoe pole pia kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Arusha, lakini hususan kwa jimbo lake ambalo aligombea. Lakini vile vile nitoe pole kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao bwana Donald alikuwa ni kiongozi wao pale Dar es Salaam. Nikiri kwamba ni kweli chama kimepoteza kijana mahiri, chama kimepoteza kijana ambaye alikuwa na maono makubwa sana juu ya taifa letu la Tanzania. Lakini kwa kutambua kwamba Dr. Donald pia alikuwa ni msanii, pamoja na kwamba alikuwa ni mwasisi wa taasisi hii ya TAMUFO, lakini yeye mwenyewe binafsi alikuwa ni mwanamuziki. Kwa hiyo nitoe pole kwa wasanii wote. Natambua kwamba wengi wameguswa sana na kifo cha kijana huyu. Lakini vile vile nimefurahi kuona wasanii mbalimbali ambao wameona kwamba ni vema waweze kufika kuweza kumsindikiza Dr. Donald. Niwapongeze sana kwa umoja wenu ambao mmeonyesha. Nimefurahi sana kumuona Hafsa Kazinja ambaye ni siku nyingi sijamuona, na nimeona bado ana kipaji, yuko vizuri. Nimefurahi sana kumuona rafiki yake bwana Donald ambaye ni Mbasha, pamoja na wasanii wengi ambao wamefika kumsindikiza Dr. Donald Kisanga. Kwa hiyo mimi niwapeni pole sana, na niseme kwamba sisi kama wizara tunatambua mchango mkubwa sana ambao Dr. Donald alikuwa nao. Yako mambo mengi ambayo ameyafanya tangia alipoingia kwenye uongozi mwaka 2007. Kwa maana kwamba yeye ndiye alikuwa rais wa taasisi hii ya wasanii Tanzania. Kwa hiyo amefanya mambo mengi, lakini kati ya vitu vya msingi ambavyo yeye alivipigania ni kuhakikisha kwamba wasanii hususan wa muziki wa injili. Nadhani ndio maana hata hapa nimeona kuna wasanii wengi hapo kina Mabisa pamoja na wengine. Alipambania sana maslahi ya wasanii wa muziki wa injili.